Watoto wanashindwa kwenda shule kwa ajili ya mafuriko ya maji. Maana hata barabara tulizo nazo magari hayapiti, hata kuwavusha tena kwenye lami ilishindikana, watoto waliacha kwenda shule. Vipi uongozi wa hapa kwenye eneo hili ambalo tunaishi, ambalo mnaishi, uongozi wake ukoje? Kwamba kuna kiongozi yoyote ambaye amekuja hata kumwaga lori moja la mchanga kwa ajili ya kupata huduma za kijamii kama mtu wakati anaumwa au wanafunzi kwenda shuleni na kadhalika? Hamna anayeshughulika kiongozi yoyote tuliyomuona, labda ni wa watu wenyewe tuungane tuweke mchanga tulete moram, lakini hamna aliyehusika kiongozi, hata sijawaona mimi. Kwamba hakuna hata kiongozi yoyote atakuja kusema pole kwa wananchi au kuwaita kikao kwa ajili ya kuongea hata siku moja hatujakaa vikao, na hatuoni uongozi ambao eti utatusaidia kutupa hata wazo. Hamna. Haya basi, ndugu yangu, hii ni Spruce TV online. Ulikuwa na mimi Sadiki Juma Kijangwa almaarufu Sadiki Quality Boy.